ya usalama imeendelea kuwa ya kutia wasiwasi baada ya kuripotiwa kati ya jeshi la serikali FARDC na wanamgambo wa Mai Mai wanaongozwa na kiongozi anajitambulisha kama Jenerali Bukei. Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali, milio ya risasi ilisikika kuanzia Jumamosi hadi Jumapili jioni, huku wanamgambo wao wakidai kutoka mafichoni msituni katika eneo la Lazareti kabla ya mapigano kuanza. Mapigano hayo yamesababisha wananchi wengi kuhama makazi yao baada ya kujifungia manyumbani kwa muda wa mapigano. Hata hivyo, kutokana na ugumu wa usafiri na mawasiliano katika eneo hilo, idadi ya waliouawa, kujeruhiwa au hasara za mali bado hazijajulikana. Mumbere Mutoro Jean Pierre, kiongozi wa asasi ya kiraia huko Lubutu, ametoa wito kwa mamlaka kuchukua hatua za haraka kulinda maisha ya wananchi na kurejesha amani katika eneo hilo. Asasi za kiraia pia zimeonya kuwa kuendelea kwa mapigano kunaweza kuzidisha mzozo wa kibinadamu, huku watu wakimbia makazi yao wakihitaji msaada wa dharura. Mwili wa mwanamume mmoja ulipatikana Jumamosi karibu na uzio wa kituo cha watoto yatima cha Orphelinat Senkizito katika kitongoji cha Muzi Maria mjini Bunia. Kwa mujibu wa mashuhuda, timu ya mazishi salama ilichelewa kufika eneo la tukio hadi majira jioni kutokana na hali ya taharuki na hofu iliyokuwepo miongoni mwa wakazi. Inadaiwa kuwa baadhi ya wahudumu waliofia kukumbana na hasira za wananchi katika kipindi ambacho kuna ufuatiliaji mkali wa ugonjwa wa Ebola. Baadaye mwili huo uliondolewa na kuzikwa chini ya usimamizi wa huduma husika za afya na usalama. Msimamizi wa kituo cha watoto yatima cha Senkizito amesema tukio hilo limeongeza hofu kwa watoto wanaolelewa hapo, hasa kutokana na kutofahamika kwa utambulisho wa marehemu na chanzo cha kifo chake. Wakazi wa eneo hilo pia wameeleza wasiwasi wao na kutoa wito kwa wananchi kufuata maelekezo ya afya ya umma, ikiwemo kuwapeleka wagonjwa katika vituo vya afya badala ya kuwaficha manyumbani. Hadi sasa mamlaka za DRC hazijatoa taarifa rasmi kuhusu chanzo cha kifo hicho wala kama uchunguzi wa kitabibu au kisheria umeanzishwa. Huduma za afya zinaendelea kusisitiza umuhimu wa kuripoti haraka visa vya vifo visivyoeleweka na kufuata taratibu za mazishi salama ili kuzuia hatari za kiafya na migogoro ndani ya jamii. Watu wasiopungua 2 wameripotiwa kufariki dunia na wengine kadhaa kujeruhiwa baada ya mashambulizi ya mabomu katika kijiji cha Ilundu, sekta ya Itombwe, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wilayani Mwenga. Kwa mujibu wa vyanzo vya ndani na viongozi wa asasi za kiraia, miongoni mwa waliofariki dunia yumo kijana mwenye umri wa miaka 19. Taarifa hizo pia zinaeleza kuwa watoto 2 walijeruhiwa, ikiwemo mwanafunzi wa darasa la pili mwenye umri wa miaka 7 aliyepata majeraha mikononi pamoja na mtoto mwingine wa miaka 12 aliyepata majeraha shingoni, mikononi na mguuni. Watu wengine waliumia ni pamoja na kijana wa miaka 29 aliyepata majeraha kichwani na sehemu nyingine za mwili. Mwanamume wa miaka 54 alijeruhiwa miguu yote miwili. Jirani yake mwenye miaka 58 pamoja na kijana mwingine wa miaka 18, hali yao ni ya kutisha kabisa. Mbali na majeruhi hayo, madarasa 2 ya shule ya msingi ya Ilundu imeripotiwa kuharibiwa kutokana na mashambulizi hayo. Taarifa kutoka vyanzo mbalimbali vya eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC zinadai kuwa wapiganaji wa Twirwaneho, Red Tabara, wanaodaiwa kushirikiana na AFC M23 wamechukua udhibiti wa eneo la kimkakati la Mikenge katika nyanda za juu za wilaya ya Mwenga. Kwa mujibu wa taarifa hizo, eneo hilo lilikuwa uwanja wa mapigano makali kati ya waasi hao na vikosi vya FARDC vilivyokuwa vikisaidiwa na wapiganaji wa Wazalendo. Baadhi ya taarifa zisizothibitishwa pia
zinadai kuwa mashambulizi ya ndege zisizo na rubani yalitangulia mapigano ardhini kabla ya mikenge kuanguka mikononi mwa waasi. Habari ni ya kweli, ile habari ni ya kweli. Walianza kugombana depuis 5h20 waligombana. H4 ya M23 ilikuwa ilipiga basoda ku poste, ndio vita pale waligombana. Leo tia kukua gisi ndio watu wote wanakuja nyuma 15 km bali kama adua sharekipere mikenge haiko tena yetu. Sasa tutafanya government iko na negligence, iko na bambia vitu, iko na negligence, iko na bambia iko na negligence. Tutafanya tunachoka na kupapatia ma information katuyo kama yeye chef de l'etat na bana bakose ubi anampatia information atuyo baba banani baba batu yabo banani ba commandant region ba très grave sio kama niko na bachilia nini kama iko nafanya vitu. Bon, sava, tunashukuru sana. Hawa wa vijana ambao munaona hawa ni maskari ya M23 ambao walikamatika baada ya mtutu wa vita mkali, baada yao kujipenyeza na kutaka washambulie makaa zetu za wazalendo wanaoonekana ndani ya koordinasio ile ya Kabare Walungu na kuendelea gisi munavyosikia. Ila tunataka kuhoji wa vijana maulizo sawa mawili hivi kwa ajili ya utakaso bora wa maneno. Sasa wa vijana, jana unaitwa nani? Samson Chubaka. Mbona wakati mnafanya chama hiki wanawaambia kwamba wazalendo ni watu bure, hawana silaha, hawezi kufanya chochote? Moto wa jana mlisikia namna gani? Ilikuwa vya nguvu sana. Tia Kavolini Chubaka, mlisikia ile moto namna gani? Donc bako banakuuliza vita ulisikia vita poa ya vita, eske ni poa ya reja wala? Ilikuwa nguvu sana. Sasa kama leo naweza kupata bahati ya kupata mwenzenu mwenye utaambia wa M23, unaweza kumhakikishia kama mzalendo ni mtu bure kama wanamuita Kapitula? Eske kwa kweli muliona sisi ni wava Kapitula kabisa? Sawa. Kuambiliwa kuna uongo. Muna comprendre? Sawa. Sasa hivi mulibanika kwa risasi, mujipe moyo, hamutakufa tena. Tutaweka mumikono ya guvernema ipate gisi ya kuwatendea, na kule mutafika muhakikishe kuita wenzenu wote wapate kurejoindre wazalendo watumikie inchi kuliko kwenda na saliti inchi. Sikile mutaifanya? Sawa. Masiraha zenye ambazo zililia kungambo ya kwenu, eske munaweza kutuambia fasi yenye mulisitia? Yenye mulikuwa nazo. Ndio. Bale balikufa. Unatuambia mlikuwa batano, mbona zaidi ya batano wamekufa pale? Mbona kulikufa zaidi ya batano na intervention ilikuwa zaidi ya batano?